So do you still want to wait for the reign of this guy? Je, bado mnataka kungoja utawala wa mtu huyu? And the Lord has made me even meet the false prophet. Na Bwana amenisababisha kukutana na yule nabii wa uongo. He is a military man. Yeye ni mtu wa kijeshi. And he is light skinned. I don't want to give details. Na ana rangi nyeupe, sitaki kupeana vipengee vyake. I can almost tell where he's coming from. Ninaweza kusema mahali ambapo anatokea. The type of people. Aina ya watu. The part of the world is coming from. Sehemu ya ulimwengu ambako anatoka. Based on his skin complexion. Kuzingatia jinsi ambavyo ngozi yake ilivyo. And so he says here. Hivyo basi anasema hapa. That the Antichrist, that dispensation. Ya kwamba mpinga Kristo, majira hayo. Comes to wage war. Anakuja kupigana vita. Against the church, the holy church. Dhidi ya kanisa takatifu. And he says here, the book of Daniel chapter 11. Na anasema hapa kwenye kitabu cha Danieli sura ya 11. Still in this preamble. Tukiwa bado katika utangulizi huu. Verses 31-36. Mstari wa 31 hadi 36. Daniel 11. Danieli sura ya 11. He says the following. Anasema yafuatayo. His armed forces will rise up. Majeshi yake yenye silaha yatainuka. You see that? He will be armed with military. Mnaona hayo, atakuwa na silaha, atakuwa kijeshi. He will be a military person. Atakuwa mtu wa kijeshi. He will command military, but he wears a military hat. Ataamrisha jeshi, lakini anavalia ile. His armed forces will rise up. Majeshi yake yenye silaha yatainuka. To desecrate the temple fortress. Ili kunajisi ngome ya hekalu. And will abolish the daily sacrifice. Na kuondolea mbali sadaka ya kuteketezwa ya kila siku. Then they will set up the abomination that causes desolation. Ndipo watakaposimamisha chukizo la uharibifu lisababishalo ukiwa. With flattery he will corrupt those who have violated the covenant. Do you understand the church I'm talking about? Kwa udanganyifu atapotesha wale walionajisi agano. Je, mnazungumza kuhusu, mnaelewa kanisa ambalo nazungumzia kuhusu? I said there will be two churches. Nilisema ya kwamba kutakuwepo na makanisa mawili. One church has made alliance with the beast. Kanisa moja limefanya mapatano na mnyama. And the Lord has shown me several. It's amazing, really. Na Bwana amenionyesha mara nyingi kabisa. About 3 times. Ni yapata mara 3. The last time he showed me this lady on the beast. Mara ya mwisho aliponionyesha huyu mwanamke juu ya mnyama. With a very short miniskirt. Akiwa na minisketi fupi kabisa. The beast came and even, let me tell you, oh, this is very powerful. Let me share with you people this now. Wacha nishiriki na enyi watu hii sasa. What happens is this. Kile kinachotendeka ni hiki. The beast in that vision is very powerful. The beast actually lays down like this for her to descend, and then he lays down for her to climb, and he gets up and walks. He walks with her, carrying her. The beast facilitates her to climb on. Yule mnyama katika hayo maono analala chini kwa mwanamke huyu kumpanda juu, na kisha analala chini kwa mwanamke huyu kushuka. Anamsaidia huyu mwanamke ili kwenda. And then he lies down so that she may climb on him, and then he gets up and he walks with her. She's on the beast. Na kisha analala chini, na kisha huyu mwanamke anapanda juu ya huyu mnyama, na anaenda sasa, huyu mnyama huyu anaenda na mwanamke huyu yuko juu yake. And that's why the Lord keeps showing me. She's wearing scarlet, the reddish like cloth, scarlet. Na amevalia mavazi mekundu. I thought it was red until I read it. I went to the Bible and then I found it's scarlet. It's reddish. It's a red called scarlet. It's scarlet. Ni nyekundu. And you see the Lord is introducing them to these two prophets. Na unaona Bwana anawatambulisha kwa hao manabii wawili. Introducing these prophets to them. Na kuwatambulisha hao manabii wawili kwa wao. Meaning there is going to be a clash. Kumaanisha kwamba kunaenda kuwepo na vita. But this is amazing. Lakini yashangaza. That the Lord is introducing them to me. I'm beginning to see who they are. Ya kwamba Bwana the actors in that dispensation. Ya kwamba Bwana anawatambulisha kwangu, ninaanza kuwaona wale wapiganaji katika majira hayo. But I'm saying one thing. Lakini nasema jambo moja. Stay away from that time. Ondokeni kwa wakati huo. Because you see the Antichrist has been given power. Kwa sababu muone ya kwamba mpinga Kristo amepewa nguvu. To conquer the holy. Kushinda watu watakatifu. And you see now there is another church. If you read Daniel 11 tells you that there is another church sitting on the beast. Na unaona ya kwamba has made alliance with the beast. They have broken the covenant of Jesus. Na unaona ya kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 11 inakuambia ya kwamba kunalo kanisa lingine ambalo limefanya agano la uovu, agano na mnyama.
wamevunja agano la Bwana. Yes. They have broken the covenant with Jesus. Wamevunja agano na Yesu. And yet they have formed an alliance with the beast. That's why I see her sitting on the beast. It was amazing. I see so much. I see her sitting on the beast. Ninamuona ameketi juu ya mnyama. At one point I also see her going high places, rich people. There is this presidential suite, what she enters there. They're drinking also, whatever. So the Lord is using that to speak to me that they have an alliance. She is apostate because she has sold in, she has bought into their schemes. She's living a worldly life. But you can see that the deception and the apostasy you have in the church today is only a precursor of that church in the other dispensation. Lakini unaweza kuona ya kwamba ule mwanguko wa imani ambao mko nao katika makanisa leo hii ni utangulizi tu, nikiashiria katika majira hayo. It's not any different. It's the same church. Sio tofauti kabisa, ni kanisa hilo. She misses the rapture. Anakosa unyakuzi. Because without holiness nobody will see the Lord. Kwa sababu bila utakatifu hakuna mtu atakayemwona Mungu. And so in the other dispensations she pursues her own Christianity again. Hivyo basi katika hayo majira pia anaendeleza Ukristo wake mwenyewe pia. But this time with the beast and steps out, breaks the covenant from Jesus. Now she's with the false prophet. Lakini sasa kwa wakati huu anavunja ile agano na Yesu na yuko pamoja na yule nabii wa uongo. Before I move on, can I just explain something to you? Kabla niendelee mbele, je, naweza kuelezea jambo kwa ajili yenu? Listen to this now. Sikilizeni hii sasa. This apostasy you have now, mwanguko huu ambao tuko nao sasa hivi, at this hour, kwa wakati huu, is a precursor. Ni utangulizi. It is a pointer. Ni kiashiria. If you like deception and lies that you see in the church, the false prophets, the false apostles you see all over Kenya here, in the city of Nairobi and everywhere, and in the USA, wherever, the false one, the false apostles, false prophets, you ask them, show me your cripples. Where are your cripples who have walked? Show me your revival. How come you did not see the coronavirus coming? You know, I mean, the kind of thing you see going on now, the falsehood in the church. Unapoona uongo na udanganyifu ambao unaona sasa hivi ukiendelea kanisani sasa hivi, uovu na dhambi ambayo inaendelea kanisani sasa hivi. And sometimes you ask them, you tell them it's the anointing that makes the difference. Wakati mwingine unawaambia kwamba ni upako unaoleta tofauti. Yes, if God has sent you, iwapo Bwana amekutuma, then there is no way you can you can put up with that level of immorality in your churches. Hakuna vile utajiambatanisha na kiwango hicho cha usherati kanisani mwenu. In the falsehood claiming God has spoken when he has not spoken. Katika uongo ukidai kwamba Mungu amezungumza ukijua vyema kabisa hajazungumza. And you know, for me it tells me everything, all of them, how they are speaking the lies, I get to hear. Na unajua kwa mimi ananiambia kila kitu, jinsi ambavyo wanazungumza uongo ninapata kusikia kila kitu. So if you like deception now, hivyo basi iwapo unapenda uongo sasa hivi, the great tribulation can only get worse. Katika dhiki kuu itaenda katika kiwango cha juu zaidi. So if you had to ask me to define for you apostasy, iwapo utaniuliza nikaweza kukuelezea mwanguko wa imani, I would say those are clandestine atheists inside the church, seated in the church. Ni kusema ya kwamba hao ni watu kafiri ambao wamekaa ndani ya kanisa.